kama alisema na Paulo, akamwambia sikiliza, adui wa mwisho atakayebatilishwa ni nani? Ni mauti. Kwa nini asifanye kwamba akabatilisha roho za mauti zinazoandama mifugo yako, roho za mauti zinazoandama uchumi wako, biashara unafanya ziendi, kumbe iko roho ya mauti inayoandama. Kwa nini Mungu asiweze kubadilisha kama alifanya kwa Paulo? Jina la Bwana libarikiwe. Unaupinga, una uwezo wa kutamka neno na Mungu akafanya tena. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma habari za Timotheo wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 12 tunaambiwa habari za vijana. Anasema mtu awayeyote asidharau kama ujana wetu au ujana wako, maana anajua ujana wetu ni wa thamani. Unapoona kijana hajasimama katika nafasi yake, kitu namba moja cha kufanya ni kusugua goti. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiona watoto waende sawasawa, kitu cha kwanza sio kumuita jirani kusema naye kuhusiana na watoto wako. Kitu cha kwanza muite mfalme wa utukufu kuhusiana na watoto wako. Jina la Bwana libarikiwe. Na sisi vijana, nafasi yetu ni nini? Tunasema kwamba ni taifa ambalo linaendelea, si tunasema kwamba vijana ni taifa la kesho. Hapana. Sasa hivi kanisa tunakataa. Tunasema vijana ni taifa linalofanyaje? Linaloendelea. Kwa hiyo tukiangalia nafasi zetu na kanisa zetu sawa sawa. Tunasimama kama vijana, tunaita vijana wachache. Tunasema nenda mkae na wale wazee. Mwambie habari hizi ya kwamba kuna siku zinakuja ambazo ni za hatari sana. Na hii tumeliona kama vijana. Na Mungu ataachilia kitu namna ile. Wasiposikiliza, uone hakika kuna vitu sawa sawa. Ni nafasi ya vijana kuweza kushauri na nafasi ya vijana katika kanisa tunayotazama vipi? Nikajiuliza kitu kimoja. Nimeenda sehemu, mtu mmoja akana anahamasisha, ilikuwa ni somo la uwakili, akana hamasisha watu, toeni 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 toeni. Nina mwenzangu mtumishi mmoja anaitwa mtumishi Amani. Tuko naye pale Dar es Salaam. Tukaa tunajiuliza, ishu ya kutoa ni ishu ya mtu na Mungu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Kazi yangu ni kukwambia usipotoa kuna vitu hutovipata. Ndio kazi yangu tu. Kazi yangu ni kukwambia kwamba kuna kitu nilikifanya na Mungu akaonekana, ila ni kwa sababu nimetoa. Unahitaji mtumishi wa Mungu kutumia nguvu kubwa. Kazi yake ni kukuelekeza. Kama neno linapokuwa linamuongoza, usipotoa upati. Jina la Bwana libarikiwe. Katika masomo yangu ya uchumi nilikuwa nafundisha ujasiriamali kanda ya Ziwa. Nikaanambia principle au sheria ya kufanikiwa, lazima utoe. Usipotoa upati. Jina la Bwana libarikiwe. Usipomgusa Mungu, usipompekenya, usitegemee kama utakuja kupata. Na unapokuja kutoa, msije mkafikiri kwamba kutoa ni mpaka ulete kanisani mtumishi wa Mungu. Kutoa una uwezo wa kufanya jambo hata huko mtaani sisi usijue, lakini Mungu akachilia baraka katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Una uwezo wa kuiona kuna mtu anapata shida, ukimwangalia unaguswa ndani yako, unamwambia sikiliza, mimi mwezi huu nitalipa madaftari yako, uende shule na peni, hebu nitafute. Mungu ana uwezo wa kufanya kitu katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Una uwezo wa kumpa mtu mmoja ukasema, ah, leo unajisikia nitakula chakula pamoja na nyinyi Jumamosi ijayo, alafu ukanunua mazaga yote ukaenda pale. Mungu ana uwezo wa kufanya kitu katika maisha yako, sio mimi maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ishu ya kutoa si ishu ambayo unahitaji mtu akusukume na burudoza, ni ishu ambayo unasikia moyo. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, sikiliza uambie wana wa Israeli,
wenye moyo wa nini? Wa kupenda. Wala ambao wanaguswa, si kila mtu wanaoguswa walitwalie sadaka. Wala ambao waguswi, achana nao. Lakini si lazima waambie, kwa sababu ziko faida. Unapomtolea Mungu iko faida. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitaka Mungu aonekane katika maisha yako, hebu mjaribu katika masuala haya. Haleluya. Nafasi ina uwezo wa kutengenezea maisha au mazingira ambayo ni hasi au chanya. Ukikaa vizuri, inakupeleka katika eneo ambalo ni sahihi au eneo la mafanikio. Ukikaa tofauti, nafasi inaweza ikakupoteza. Na ndio maana kuna watu wengi, kuna vijana wengi, kuna watumishi wengi wamekaa katika nafasi ambazo sizo, na wamelipeleka kanisa tofauti, wamepeleka taifa tofauti. Kuna viongozi wamesimamia katika nafasi ambazo sizo, na wakapotea na kupoteza kundi. Nini nafasi? Siku zote naiheshimu nafasi, maana nafasi ina uwezo wa kunifanya niishi au ikaniangamiza. Cheki nafasi ya familia yako na wewe. Ukiona mambo yaendi, shughulika na nafasi. Jina la Bwana libarikiwe. Ichomoe familia yako iweke kwenye nafasi maana ambako pana stahili. Wakati unaona wengine wanafanikiwa, kwa nini kwako isiwe vile? Wakati unasikia kwa jirani, kwa nini asionekane kwako? Oh, mke Mungu aliyetenda kwa jirani, huyo huyo akatende katika familia yako. Jina la Bwana libarikiwe. Unaposikia nchi nyingine wanafanikiwa, kwa nini Tanzania isifanikiwe na wewe ni Mtanzania? Ngoja niwaambie kitu kimoja. Katika nchi ambazo nimetembelea, hamna sehemu ambayo nimekuja kuona wanaisema Tanzania vizuri tofauti na sisi tunavyofikiria Tanzania. Ni kitu ambacho nilishangaa sana, mpaka rafiki zetu wa Kenya tulipokuwa Namibia mwaka jana wakaniambiaje, wasema tatizo la Tanzania nini? Ni wapole sana. Yaani mtu unampiga kofi alafu yeye ndo anakuomba msamaha. Ndio sisi sana tulivyo. Nikaa najiuliza, kwa nini Tanzania wanasema ni nchi ambayo kila taifa linaisema Tanzania, lakini sisi hatuoni. Hatuoni kama Tanzania ni nchi nzuri. Shida sio hayo, shida ni kwa nafasi. Shida ni eneo ambayo tunaiangalia nchi yetu. Shida ni eneo ambapo umekaa ili kuona taifa lako likisonga mbele. Shida ni kuangalia wapi umekalia ili kuona vitu vikitendeka, na wapo hapo Mtanzania mmoja hapo, na ukaonekana ukitoa mchango kwa ajili ya taifa lako na vitu vionekane, ili Mungu akadhihirike ya kwamba Mungu wa Tanzania ndiye ambaye ameonekana, kwa sababu wa Tanzania wametamka neno na mambo yameonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Mara nyingine watu wengi hawapendi kusikia vitu vya namna ile. Na ndio maana ukisoma katika habari za Mithali, Sulemani anatuambia kitu katika Mithali 17 mstari wa 11, anasema hivi. Anasema mtu mwovu hataki neno la wazi. Anayakataa mafundisho, anakataa maelekezo. Shida sio hiyo, shida ni neno la huyo mtu alikukalia. Na ndio maana ukisoma anasema mjume mkali atatumwa kwao, ambaye atakuja sio kuwabembeleza, ila atakuja kuambia ukweli. Usipofanya, Mungu atainua wengine watafanya. Usipokaa kwenye nafasi yako, utashangaa wengine wanaishi, wewe unaondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu tusaidie. Tambua kwamba sio rahisi sana. Adui atakuacha ukaifikia baraka yako kirahisi. Sio rahisi sana kama tunavyofikiria kwamba una uwezo wa kufika kanisani kutoa na adui akakubali. Tunaweza tukapiga fire siku moja ikakusaidia kusurvive kwa wiki, lakini wiki nyingine ukikaa tofauti na nafasi ambayo ulikuwa umepata,
una uhakika yule adui atakuja maradufu. Kwa nini? Kwa sababu hamna adui anafurahi kuona adui wake, maana adui wewe anakuona ni adui na wewe unamuona ni adui. Kwa hiyo kila adui anatamani kuona adui wake akifeli. Sio rahisi adui anakuacha. Na ndio maana ukicheka na adui wako anakumaliza. Ukikaa vibaya anakumaliza. Kinachotakiwa nini? Ni nafasi. Jina la Bwana libariki. Na kama sio rahisi kuona tunafikia vile nini tunatakiwa. Ukisoma Yohana 1 mstari wa 11 12 anasema hivi, alikuja kwake ila watu hawakumpokea, bali wale waliokubali kumpokea aliwapa uwezo wa kufanyika nini? Wana wa. Kwa hiyo ukishagundua vile, unasema sikiliza, adui mimi niko upande wa Kristo, na kwa sababu alikuja, alipokuja wala sikukaa pembeni nikakaa nikachungulia nikamwambia hakika nini, nipo, niko miongoni mwa wale ambao wanatamani ukaishi katika maisha yao, niko miongoni mwa wale ambao tunatamani ukasimamie mafanikio yao, niko miongoni mwa wale ambao tunatamani biashara zetu zikasonge. Oh, tunakupokea wewe kwanza ili biashara ikasonge mbele, maana unapokuwa namba moja vile vingine tukaweka sifuri, tukija kuongeza hizo sifuri na kwa sababu tunaona billions za pesa zikifuata mbele yetu. Jina la Bwana likubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumishi wa Mungu, natamani muda huu Mungu asisadawe kitu. Natamani Mungu kupitia kilele cha vijana, huenda hii ni siku ambayo utakuja kuipata siku nyingine. Huenda ni muda ambao utakuja kuusikia katika maisha yako. Ila huenda ni muda ambao umekuja kwako ili kujibu maswali ambayo umekuwa ukijiuliza. Usije ukaondoka bila kutamka kitu kwa jina lako, kwa ajili ya yule mtu ambaye unatamani ukaone Mungu anamweka katika nafasi. Jina la Bwana libariki. Usije ukaacha kutamka neno, uweka katika kutamka neno kwako Mungu akatia kitu kwako, maana kuna mtu ambaye umemwokoa mahali pale. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako.